Mpenzi na mtazamaji wa kipindi cha Becky, jina langu ni Kai Familia. Sasa hivi kuna uzuni kati ya Becky na Junior. Mtoto wake wa pekee ambaye ni Jeff ameweza kupotea. Junior hakuamini ya kwamba mtoto yake anaweza kuwa kidnap. Sikiza. Trisha akiwa kwake anaongea na lawyer kwa simu akimwambia apewe restraining order, life yake iko danger. Lakini kidogo hivi Junior akafika akiwa amekasirika mbaya mbovu. Junior amekuja kwa Trisha na hataki ujinga. Aliuliza tu Trisha swali moja, where is my son? Trisha pia ameshtuka. Your son? Kumeendaje? I have no idea bwana. Trisha alidhani ni jokes. Lakini Junior alimshika Trisha, akamweka kwa kiti, akaanza kumnyonga. Kama si Emilia alipokuja mbio, Trisha angeuliwa. Lakini cheki Junior alipigiwa simu, akareceive, na baada ya kureceive akatoka nje bila kuongelesha mtu. Ni kipi kimetendeka? Sikiza. Becky pia na yeye alienda kwenye kwa mansion, akampata Lexi, akamnyonga, akaanza kumpiga hadi Lexi aliweza kumuita Maureen, akamwambia please nisaidie tafadhali, mimi sijui kwenye Jeff wako. Lakini wapi, Becky hataki ujinga. Becky pia na yeye akiwa amemshika Lexi, Maureen alipigiwa simu, akaambiwa kwamba Jeff yuko home. Ikabidi Becky achilie Lexi akaenda home. Jeff alikuwa wapi? See you to the next video. Bye.